Siasa baada ya wiki tatu sasa itapita. Sisi tutabaki tu tunapambana na hii kiangazi, tunapambana na watoto wanaenda shule, hata tu huko majirani tunasaidiana. Kwa hivyo tafadhali, let's maintain the peace and let's maintain our brotherhood. This country needs somebody who can be trusted. And as Kajiado Central, we are joining other Kenyans in saying that we can only trust our future with Raila Amolo Odinga.